Nini? Eh. Jamaa na sauti nini? Niaje. Ayayayayayayaya. Unataka nini? Mbona unachukua hii video yote bana mbele yangu? Tulia bro. Tulia bro. Tulia fanya hivi. Aya. Ongoja. Sawa. Tulia. Mafasa ngugo? Wewe. Tulia hapo. Wewe. Niulize nini mnafanya hapa? Mimi nilikuwa ni. Ni nini mnafanya hapa? Kwani hiyo ni business yako? Kwa nini? Mamangu ndo alifanya nikafika hapa kwenye niko saa hii. Okay, why say that? And you know, last time ulimuongelesha vibaya. Nisaidia. So mimi kutoroka hospitali, nilitoroka bills mimi. Nikuja niangalie watoto wetu wenye wako. Yes, hello my true K family. Thank you for tuning in. This is Director J, your director. Na kwa tunasema shukran kabla na pia tukimalizia. It's another beautiful and wonderful week. Ama day ambayo God ameweza kutubariki nayo. We really do appreciate for your love, support and everything that you've been doing, eh? And we appreciate it sana. The way now banzima. Yani, I promise you that I'm going to entertain you, to educate you and to empower you, and that is what you guys are doing right now. You're giving me an opportunity to do everything that's going to make you at least feel better. Apart from being entertained, sometimes we go through sad and emotional situations like today. There's a story I covered about a girl with the name Athiambo, Catherine Athiambo. She's a beautiful girl and a lot happened. You know, unge tulia tu kwanza, try to hold your tears. Try to hold your tears. Because I'm also trying, I'm gonna do what I can. Guys, I know some of you, most of you commented down, and even others got DM to me, like, Director J would like to support this girl by maybe taking good care of her in terms of, what do you call it, therapy, something like that. I have more than 3 ladies who inboxed me. I appreciate a lot for your love and support. But actually, I took her to hospital immediately. I actually don't share this to anyone, mostly what was in the inbox, because we have a lot of enemies about kuna kama marafiki, just to kutuonyesha, like, wana tusupport, kumbe wako wapo kutuchunguza, you understand? Of which they are very welcome. Kama uko hapo unataka kutuchunguza, you just welcome, you know? Hii dunia, everybody has his or her own problems. So kama unaona shida zetu zinakusumbua sana, come uongezee zako zenye uko nazo. But unfortunately I've never sijajibu yeyote kumwambia mkuje siku fulani ama fanya. Reason being, nimepeleka hospitali. After hospitali, akiwa pale hospitali alihepa. I didn't know why alihepa leo asubuhi. So I did a follow up and when I called, she picked. Okay, first I called her aunt, ule mwenye na mdata na yeye, na ndio sasa alichukua hiyo simu akaniambia, Director J, a lot happened home, and that's why nilihepa hospitali. I would like to come and share it with you. And now, as you can see right now, she's in studio. I know maybe guys, you like being entertained a lot, but at some point, we need to listen from each other. Let's hear from this, and for you, may be blessed wherever you are. This, I know you're going through a lot of challenges, a lot, okay? And it's not like something that I'm happy for. And if there's something that I can do, like any human being, I can try where I can, you understand? But
Unfortunately, right now, I'm desperate to know what is happening right now to you. Please, can you take your time? Maybe you feel like you can talk right now. Ulisema jina yako ni director J ama manager? Yes, you are it. J. Yes. Mimi niko na shida. Na shida ni kubwa sana. Shida yangu sidhani kadi nikeza ambia mtu like kuna venye anaweza ni help. I know nilifanya vibaya kudos na babangu, but sikufanya juu nilikuwa nataka. Niliwaambia all this is all about my mom. Mom is not a good person. Why? Mamangu ndo alifanya nikafika hapa kwenye niko sahi. Okay, why say that? And you know, last time ulimwongelesha vibaya. Unajua mama ni mama tu, hata kama ni mlevi ni mama tu. I know, najua. Yes. Don't you see you did a mistake? Najua nilifanya vibaya kupigana na mamangu, yes, kumtusi, but ana deserve. Unasema? Sijua niseme nini, cause we, maisha imekuwa ngumu kwangu. Life is, mimi sijui mbona napitia hii yote. Sijui. Okay. Sijui. Can you at least tell me? Sijui, kama nilitoroka hospitali, sikutoroka kwa ubaya. Niliomba nurse simu yake nipigie, nikapigia my aunt. Cause niliona bill ni kubwa, nani atanilipia, mi mwenyewe niko tu. Yeah, but niliona nakupea mizigo enye si yako. At least nikukwambia ni mzigo, say you knew what I was doing. I know, but kimimi venye mimi nilikuwa nafikiria ulinisaidia nikitakwenda kujiua. Umenisaidia. So mimi kutoroka hospitali, nilitoroka bills mimi. Nikuja niangalie watoto wetu wenye wako. Utipeleseka. Maisha yangu ni ngumu, tunateseka. So, nilipigia my aunt, nikaambiwa nyumba imefungwa, watoto wako nje. Wamepigwa na hiyo baridi. Watu wakukula kitu. Na mamangu tu wako tu. Sasa, mbona mimi nipitie yote, mbona mimi? Si tuko 7 kwetu. I'm sorry, God like to me look funny and I'm sorry. I'm sorry. Please forgive me. I'm sorry, Jay. I'm sorry. I'm very, very sorry. Umenisaidia, umenitoa kwa kifo. Umenipeleka hospitali. Jay, I'm sorry. Sikuijua utakuwa ni mtu. You are kind. Sikuijua.
wewe mtu unaweza saidia mtu. Wait, please forgive me. For what? There's no problem. You've not wronged me. I know, but please forgive me. You don't need any forgiveness. You're okay. Okay? Please catch him. I'm going to catch him. Okay? I'm going to catch him. Catch him. Okay. You must say, Makwenu Mugosaba. That is something si kujua, like your mom just said, like, alipata wengine akikutafutia. So that means, like, wengine pia wana mababa. Nawapenda ni kama wana. Nawapenda what? Yes, I know. I don't mean... Like, but my mom... Niliwambia mamangu alikuwa anafanya kinya anajua. Sunaona sahi sasa ya menda. Pia nasema pole kwa kumtusi. Bado ni mamangu. But yeye ndo amefanya sahi ona kwenye babangu hapo sasa. Kama angekuwa straight wangekuwa analala nje. Even my aunt is not a good see at any mtu mzuri but pia nafaa kuwa nasaidia watoto wetu. Mimi alinishangaza the other time. She just gave up na akasema come on nitakufa. Ndio kwanza kukufa. Okay, I didn't take it personal. I know nyinyi watu wa familia, unajua familia inakuanga na vituko. So I decided to do it alone because I know something was telling me to do that. Unaona? And I've been in this job not you only peke yake. Like I've faced a lot of people in depression and I know that I've been in depression and I know what it means, okay? I don't judge you. By any way, by but any chance. Jot, I judge people. Nobody's judging you. Imagine everybody loves you. You just told the truth. Okay, you talked the worst about your mom, but kinda ilikuwa kweli. The only thing, you were supposed to behave. That's what you didn't do. You didn't respect her. No, I know. Ndio maana na apologize. But kama hii ni mama angu, mama mgani, aneza ambia mtoto wake ene sidus baba surely. Nani, umaisikia wapi, hata weni ambie. Usuko na mama, yu, sindio, mama angu wali ambia sister kwa ene sidus babako. Apana, then why me? Mbona mimi? Alafu mimi ni muite mom. Mimi kid. Niko na aunt, but yuko huku hako Kisumu, huyo tu ndio mwenye wanatujali. This is a place you said like nyumba imefungwa. And Julie, will you talk about hospital? I didn't understand the old sentence or my statement. Can you maybe try to repeat it? Nilitoroka hosi. Juniliona bill ni kubwa sana. Iyo singeweza, for real singeweza. But I told you nitashugulika iyo. Na siyata nililipa deposit mwali kambia. I know. Had paid the deposit and said that. But ningiliona yo ni biziko. You have a wife. Niko na watoto. Utatuangalia ama utaangalia wako? Utaniangalia ama utaangalia watoto wako? Sasa sasa nikitoka hapa sijui naenda kulala wapi? Sijui, niko confused. Sijui. Watoto wetu wenyewe wako nje. Sijui wamekula nini, sijui nimewa miss. Nime miss watoto wetu. Tuendi shule. Hatuna mtu wa kutuangalia, mtu wenye tuangalia kwa ndani. My mom mwenye anafika kuanga naangalia watoto wake ameenda. Anti yangu mwenyewe ako tu yanaangalia wake.
ajali na wetu. Wetu wako nje. Sijui kama walipigwa na hiyo mvua inilinyesha. Sijui kama wako. Sijui. Please God have mercy on me. Shame on me. Jay, I'm sorry. I'm very, very sorry. Kwa kila kitu nilisema. But mimi nataka tu nisaidie. Nisaidie tu. At least, hata kama ni place ya kulala hiyo siku for today. Kesho nitatafuta. Bora tu nione watoto wetu wako safe. Unakula. Sasa sijui wako hapo nje, wako tu. Like, hata sikutaka kuangalia. Watoto wetu ni wachafu. Mimi, naweza hata nifanye kazi ya club huko. Bora tu watoto wetu wakule. Na wapate shelter. Sitaki watoto wetu wakue chokora. Sitaki. But mi nikuwa nataka tu life. Sijui ni cast ama ni nini. Venye niliomba na simu. Akapiga my aunt. Aunt yangu. Akaniambia. Sikumwambia exactly place niko. Nilimwambia tu na kama. Kufika. Mpoto tu wetu wamekuwa hapo nje kama hindi. Wanachomwa na jua. Na yako kwa nyumba na watoto wake wanakula. Mamangu alikuja. Alinisikia amekuja na gari ya mzae wangu. Akachukua kila kitu yake akaenda. Akujali watoto wetu wako aje. Juu venye tulifungwa, venye nyumba ilifungwa, watoto wetu walienda kwa aunti yangu. Aunti yangu pia nikakuwa na wataka. Juu dada ako ndani, mam pia ameenda, mi pia siko. So nani, na wako wa sita wote, nani anaweza taka ku. Na pia ako na watoto wake. So mi ndo niende nijiue. Mungeacha tu nikufe. Hata kama wateseke, wateseke kama siwaoni. Juu. Mi napenda watoto wetu sana. Nawapenda sana sana. Najua mamangu alikuwa naruka huku, naruka huku, hakuwa natulia. But mi napenda watoto wetu kabisa. Sitaiwacha. Sitawai ever. Hata kama tunakula muffin na wao, nitakaa na wao. I will just try my best. Nione kwenye naweza help. Niwasaidie tu. Mi najua nilikwambia mi nilidrop nikiwa form 3. Na sikuwa nataka, my mom aliniforce. Aliniforce nifanye hivyo. Sikuwa nataka, akili yangu haikuwa huko. Mi nilikuwa naenda kusoma. But hii yote yenye inafanyika, mamangu. So alisema ulidrop na ukarudi tena. Ulikuwa na like. Alikuwa anafanya, yeye ndo alikuwa anakulazimisha ndo kwa karibu na mzai. Nifanyike, sijajua. Mamangu alikuwa anataka pesa. Niliwaambia mamangu alikuwa anataka pesa. Bata kwa mja alikuwa anataka kunisikia. Watu alikuwa anasema nadanganya. Sikuwa nadanganya. My mama alikuwa anataka pesa za babangu. Kama angekuwa mama mwenye ako na akili. Hata kama angechukua hizo do, at least angeenda na watoto wake. Lakini ameniachia mizigo yote, ni mimi. Kila kitu ni mimi nashughulikia. Sasa hii niko zero.
hata kidambo ifanye kazi kenye inaniuma kenye inaniuma that is not si babangu kenye inaniuma ni watoto wetu kwa pia babangu pia inaniuma juu kama angekuwa sasa watoto wetu angekuwa na kama life poor wangekuwa shule but wale ni wadogo wajui anything ukitaka niza kupeleka wende waone. Kwa msema wakati ulitoka hospitali kuwa najua mahali penye walikuwa. Sikuwa najua venye nilienda sasa kwa aunti yangu. Juu nilienda huko kwenye tukua tunakaa before. Nikapata mlango imefungwa na kiateka akaanza kuleta vurugu na niambia anafanya nini huko na nyumba imetushinda kulipa. Nikuwa like sawa tutoto kwa wapi. Nikamuuliza tutoto kwa wapi. Akaniambia that is none of his business. Hiyo siyo business yake. Nikamwambia hata una hata ufeel ukiniambia hivyo. Ebu, what if ingekuwa ni wewe? Kaniambia mlipe nyumba mkuje mkae, sitakuwa na vurugu na nyinyi. Nikamwambia my mama yuko, babangu yuko. At least ungeacha tu watoto wetu wakae kwa nyumba. Hata kama wana food, at least wako na shelter. Awanyeshewi, awapugwi na hiyo baridi. Sasa hizi jua tutoto wako wapi. Hizo 2 days zenye nimekuwa siko, sasa wanalala wapi. Akaniambia, mi niliwatoa inje wakaenda. So niliwambia huku wapea di sweta. Ati mwenye plota alikuja akasema nyumba ifungwe. Akasema surely, mbona mko hivyo at least. Wale ni watoto, hujui anything. Mwana wafungie nyumba shwali. Adu ungeweka kwa vacant. Wakae tu huko. At least wajuange hakuna. Sista angu wae tu huko. Sasa sijui kwenye wako. Sasa ndio after nimepigia my aunt ndo ananiambia ni rush nitoke kwenye niko nikuje ndio nenda napata watu wetu wamekaa hapo wako njaa na sina ile clean like inaniuma sana. Nilifika hapo hata nilishindwa kuangalia mara mbili venye wanakaa wakai watoto wakai kama wako na wazazi. Anakaa wazazi walikufa, wako tu. Nilifika kwanza, nikamwambia aunti yangu nipe maji niwaoshe. Niliwaosha. Nikawaacha kwa nyumba, nikamwambia acha nikuje, nijue venye nitafanya. Kwenye tutadozi leo, kwa aunti yangu alisema ati bwanake akikuja, ataleta maneno, ataki. Ilikuwa tu story mingi, cause mamangu alikuja na yeye akaenda shughuli. Sasa mimi nikamwambia wacha niende nitafute place basi. So sahi watoto wako wapi sahi tunaongea? Sahi nimewacha huko kwa aunti yangu wakae hapo nje. Late. Juu hata ikifika obvious sahi hata sijui wako tu sijui. Wako hata wana sweta. So akanipe barua ingine hapa. Ndio hii. Shika usome. Kuniambia kama huyo ni mama. Maji ama ni machozi? Tu Katrina pia mbo. Hello Katrina, nasikia uko hospitali. Nasikia uko hospitali. Naomba, ukipona ushughulikie wadogo zako, maana mimi sina maana kwako. Kama unaweza niaibisha hivyo, usipowashughulikia ni sawa tu, shauri yao. Mjipange hata chokorani watoto tu watu. Ni meda na usinifuate tena. Bye. To your hated mom. Hii mpona nani sasa? My aunt. Nanti yangu.
necessary kweli. Mama mganya anaweza acha watoto wote wa sita. Surely. Na akona pesa, si kuna pesa za babangu, at least angeniacha mimi nikae hivyo but ashughulikie watoto wetu. Ni wake, sio mimi niliwazaa. Hiyo siku, ile siku nikaenda kumtoa kwa club. Nilikuambia tu. Uliona venye yako, anaenjoy. Anafurahia. Juu maisha ni yake. Ya kuonywe. Afanye kenye anataka huko nje na wanaume. Ebu unaule kijana alikuwa anaita babe. Ono kijana venye anakaa. Ye mwenyewe maisha ana. Sasa ni yeye ndo ataenda kumweka juu. Akona doza babangu. Akona toke, akona kila kitu. Tufanya hivi basi kwanza, sioni haja ya kushinda tukikaa hapa. Wacha tu nituangalie watoto. Uki ataka na wadai miezi ngapi? Miezi nne. Miezi nne? Ah, mingi. Kila mwezi ni pesa ngapi? Tuko tunaka kwa kwa double room 65 double room. Adi yo. Yo mwenye plot ametusaidia sana. Hakuna kwenye plot unaweza kaa ya mtu miezi nne. Na udhibi. Ameni favor alifanya. So hizi zote ndo aniambia. Hata asijui kama alikuwa anafikiria kitu kama hiyo. Mamangu anasema alikuwa ananisaidia. Alikuwa ananisaidia nini? Unajua kuna kitu unaweza ambia mtu uone yenye umkoroku. Hata kama anadanganya wewe huyu kuna yenye alikuwa anasaidia huyu mtoto. Mamangu hakuna kitu amenisaidia. Hakuwa ananipea happiness nilikuwa nataka kama kuna ile hakuna kitu mamangu amenipatia kama mtoto wake. Hakuna. Hakuna hata moja hivi naweza sema mamangu amenipea hakuna. Ni drama after drama, kukunywa, kuvuta bangi. Yani yeye kazi yake yako tu. Na kufikiri na mind yake yote anakuwa ameka tu kwa pesa. Na dia kipata pesa anaenda na spoil watu na uko wakunywe. Kwa hivyo saizi hata ana spoil kuspoil hawe. Si yako na do ukiwa na pesa na ana jana watoto wake. Saizi sasa kwa club ana spoil watu. Shua DJ, hii ni necessary kweli. Why me? God. Mimi nimechoka na hii maisha. Mgeta tu nikufe. Uwezi kufa kama kifo yako haijafika bado. Every time has its time, okay? So we're gonna do this, eh? Let's go first to check your toy. And another thing, guys, let's just go and see what we can do. Hapana, Jay. Everywhere we can head. Usijali. Hapana. Umenisaidia sana. Ah, wewe fanya aje. Wewe twende. Unajua wale ni watoto. Na already saa hii ni saa ngapi? Mafunzo saa ngapi hapo sasa? Almost 7. Almost 7. Yeah. 10 minutes to 7. 10 minutes to 7. Sio na. Mimi nisaidia sana je. Tafadhali. Iko sawa. Tafadhali. Wewe amka. Amka bwana. Please. We live to support each other, okay? We live to support each other. Amka. Sawa. Don't worry. Sawa. Okay. Everything is going to be fine, okay? Okay. Sawa. Fanyaje kwa hii jacket yangu, kuna baridi huku nje. Kwa hii jacket yangu, I know what to do, I love to turn. Okay. Baba. Thank you. Ah, usijali. Thank you very much. Ah, tuko pamoja, sawa. Everything is going to work. My people, usijali hivi ndo tu upitia sometimes, we record sometimes, we don't. God is good all the time, we pray God is good. Come on, Papa, maybe if you're not subscribed, just subscribe. You want to be part of us. I'm going to go to the show. So if you want to be part of us, just subscribe to Kwewenji Kidogo. And God, I'll keep on supporting, not subscribing. Be blessed wherever you are. Can you see Kwewenji Salama? Come on, Jana Basi. Shine Salama.